siwezi peana serikali kwa wezi, sijui siwezi peana serikali kwa watu ambao wameiba pesa. Na tungependa kuambia watu ya kwamba we have a constitution in place. It is that constitution vests all the powers and supremacy to the people of this republic. Yes. Hakuna mtu Kenya hii ambaye ako na sheria kushinda katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya imepea raia jukumu na nguvu yote ya kisheria. So kama raia watakuwa wanaamua tumechagua fulani, whether hiyo mtu ni mwizi, whether huyo mtu ni mjinga, whether huyo mtu ni mtu wa aina gani, the people of this republic are the determinants of who becomes the president of this country. Now it is not the responsibility of who is holding that position at that moment to decide whether to hand over or not. Hiyo siyo jukumu yako. Hiyo ni jukumu ya katiba ya Kenya. Hiyo ni jukumu ya nani? Ya katiba ya Kenya. It is the constitution that determines how power is handed over. The swearing in is not done by the incumbent. The swearing in is done by the judiciary. The Chief Justice. So mtu asituambie ati fulani akichukua hii kiti I will not hand over power. Tell him to review the videos of CNN and CBS, the America and Fox News. Afuate mpaka mahali mtu ambaye alikuwa anaitwa Trump alisema hata Biden akichukua hii kiti siwezi hand over. Biden alichukua kiti ama hakuchukua? Alichukua. Trump alihandover ama hakuhandover? Alihandover. Kumbuka Trump was the most powerful president on earth. He was sitting on four buttons. Buttons ya nuclear power. Yenye angefinya tu hata kimakosa hivi, the whole world would have perished. Trump alihandover power ama hakuhandover power? Alihandover. Sasa sisi, hata sisi hatuna nguvu yoyote. We are not even the most powerful country on Africa. Yani natunaringa na instruments of power. It is the people who determine who to hand over power to. Kwa hivyo wataka tuwapie wenzetu ambao wanasema ati wunda hand over power to so and so. Fateni venye Trump alifanya. Trump alishindwa kwa kura, akasema kura iliibiwa. Mwisho akasema siwezi hand over. Mwisho akatafuta guns wavamie parliament. Mwisho Trump alipitia dirisha ya nyuma akitoroka.